Kia, leo tutaangalia dhabihu kama mbili ama tatu. Dhabihu nyingine ambayo tutaiangalia leo ni dhabihu ama ni sadaka ya usingizi. Sadaka ya usingizi. Kwenye ule mlolongo wa mahitaji ya binadamu, usingizi baada ya pumzi lenyewe ni hitaji la pili kwa binadamu. Hitaji la pili kwa binadamu. Mtu aweze kukaa bila usingizi kwa siku tatu, lazima atalala ama atasinzia. Mungu tu asiyelala wala asiyesinzia. Lakini mwanadamu anahitaji usingizi kuliko navyoeleza sasa. Kama hujawahi kukosa usingizi, utajua ninachosema sasa. Lakini nilisema jana, ukitaka upate kitu ambacho umekikosa, mfano una tatizo la kutokulala, inafika saa saba ama inafika saa tano, usingizi unakata, mawazo yanabadilishana, unaanza kuhesabu mapaa, dawa yake ni ndogo. Kile unachokihitaji ni kukitoa kwa Bwana, alafu atakizidisha mara 100, atakurudishia kifuani pako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake usingizi unao, si kwamba kitanda kinakunguni ama upataji usingizi usiku, lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu na kuipenda Injili, unakiaga kitanda chako, mwili unadai ukilalia kile kitanda ili upate usingizi, lakini wewe unakiacha kitanda na unatoa mwili wako na usingizi wako kama dhabihu. Nataka nikwambie juu ya dhabihu hiyo, lazima uone matokeo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikuwa na matokeo makubwa kwa ajili ya dhabihu pia hii ya usingizi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Mathayo, andika sura ya 26 mstari wa 36 mpaka 40, Yesu anawafundisha wanafunzi wake kutoa dhabihu hii ya usingizi. Anapanda nao mlimani, wale wanafunzi ambao walikuwa hina saiko, wanafunzi wa duara ya ndani ya uongozi wake. Nisikilize, lazima uwe na watu wa karibu yako wanaokuzunguka, nao ni wa muhimu sana juu ya kila ambacho unataka uone matokeo yake. Biblia inasema akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao mlimani ili awafundishe kwa vitendo namna ya kuitoa dhabihu ya usingizi. Nisikiliza niseme kidogo na wewe kiongozi unayenisikiliza ama utakayenisikiliza, ziko namna mbalimbali za kufundisha mwanafunzi wako ama mfuasi wako, lakini hatua hizi ni muhimu sana kwenye kumfanya mwanafunzi unayemfundisha aweze kuchukua vizuri kile unachotaka akichukue. Mama au baba mzazi, ili umlipishe mwanao vitu vyema, jambo la kwanza, lazima ufanye hilo jambo jema huku akikutazama namna unavyolifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya naye pamoja, kama ni maombi omba na yeye, ikiwezekana mshike mkono, tembea naye huku naomba, akisikia vile unavyoomba. Anaweza mwanzoni akaiga vile unavyofanya isikupe tabu, lakini mbele ya safari atapata cha kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kimaliza hatua hiyo ya pili, ili aweze kuchukua kila ambacho unataka akichukue, hatua ya tatu, mwache afanye huku ukimsimamia, alafu baadaye mrekebishe.
mahali ambapo amefanya vibaya. Na mimi nisema hivi, sikia, mwanafunzi yeyote asiyetaka kukosea hata faulu kufanya chochote. Yule ambaye yuko tayari kujaribu, huyo lazima kesho atafaulu. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Petro aliweza mambo mengi kwa sababu alikuwa tayari kujaribu. Hata Yesu aliposema njoo, ile sauti haikumaanisha aje Petro, ilimaanisha mwanafunzi yeyote kati ya wale 12 angeweza kuacha eneo salama akajitosha eneo hatarishi kwa makusudi, kwa kuamini yeye aliyemwita ni mwalimu mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope kujaribu kufanya mambo yaliyo mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Siku moja utaweza kutembea juu ya maji ambayo watu wengine watabaki wanashangaa. Sema amina. Hiyo hatua ya nne, ndipo unaweza ukamwachia peke yake afanye bila usimamizi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta watu wengine anasema role model wangu yuko Marekani, hii ni ngumu sana. Na mara nyingine nataka nikuambie, si kweli kabisa. Role model lazima muwe karibu sana. Ndio maana Elia alikuwa karibu sana na Elisha, na Gehazi alikuwa karibu sana na Elisha. Kwa nini? Yule unayetaka kuhamisha cha kwake lazima uwe rafiki na yeye. Sema amina. Sasa wapo watu wanakesha upande wa shetani, na wanakesha wengine hawana nguo, wanapita huko juu. Sasa sizungumzi mikesha hiyo, sizungumzi mikesha ya kwenye kumbi za starehe. Ninajua wanakesha, wanarudi na majasho, wengine na makovu, wametupiana vyupa. Mimi sizungumzi hiyo, ninazungumzia mkesha kama sadaka ya usingizi ambayo inakupa matokeo asubuhi unapoteremka. Hauko kama yule wa jana, mambo yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu alipoamsha mara ya kwanza aliwakuta wamelala, akawashauri jitahidini angalau muweze kutoa sadaka ya usingizi hata lisali moja. Manake nini? Nisikilize, kwa Kristo wa kawaida kwa kiwango cha chini, sadaka yako ambayo Mungu anaithamini ya usingizi ni angalau lisali moja ndani ya masaa ya kusinzia. Haleluya, haleluya. Lakini ukifuatilia, sio tu alikata sikio, baada ya pale Yesu anakwenda huko mbele, ameshamwambia Petro, utanikana mara tatu. Na kwa sababu alisinzia mara tatu akiamshwa, na kweli alikana mara tatu, alisema mwalimu wa kwanza akasema, kumbe kama Petro asinge lala usingizi mara tatu mahali ambapo hatakiwi kusinzia, kumbe asinge mkana mara tatu, lakini angemkiri mara tatu mbele za watu, na Yesu angemkiri pia. Jina la Bwana libarikiwe. Itakusaidia. Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka wa 16 utamkuta mtu mmoja anaitwa Yakobo amemkimbia ndugu yake Esau, anaitafuta kumuua kwa sababu ya mbaraka kwa baba yao. Na mimi nisikilize nikwambie, mtu wa kwanza kugundua baraka iliyo juu yako sio rafiki yako.
mtu wa kwanza kugundua baraka ulio juu yako ni adui yako. Na ukiona adui anaongeza fitina, ugomvi, faraka kwenye biashara au kazi, maana yake tayari amesense baraka iliyo juu yako. Kwa hiyo cheza naye kwa akili. Biblia inasema wapendeni maadui zenu, hata kama wanajaa wape chakula. Lakini Biblia inasema waamini maadui zenu. Unatakiwa ukae naye kwa akili. Biblia inasema Yakobo kwa akili hiyo akaongezea na mama ya mama yake, akatoroka akamkimbia ndugu yake Esau aliyekuwa anatafuta kumuua. Nisikilize, mara nyingine usikubali kufa kizembe. Mahali pa kukimbia kimwambie. Hata Elia mtishi alikimbia, lakini bado ni shujaa wa imani. Paulo alitorokea dirishani wakamshusha na kapu, lakini bado yuko kwenye rekodi ya watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachozungumza, Esau anatafuta kumuua Yakobo kwa ajili ya mikono tu aliyowekewa Yakobo. Biblia inasema akiwa amekimbia mwendo mrefu, amechoka, na sasa ni giza limeingia. Tafsiri mojawapo ya usiku, ama kwa nini Mungu aliweka usiku, nini tupumzike, atulazimishe kulala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi ningeshauri wale watu wanaofanya kazi usiku wangeongezewa mshahara. Hakuna kazi ngumu kama kukesha. Kama kukesha. Kufanya kazi usiku na watu wangeupendelea. Lakini kwa sababu mimi ni mshauri, sio mtoa mshahara, basi kinachonisikitisha, watu wengi wanaofanya kazi za usiku wanalipwa kidogo. Lakini usingizi ni afya ya mtu mwingine. Mtu asiyelala usingizi ufikiri vizuri sio sawa, haiko sawa sana. Na mimi ni kushauri mwanafunzi unayesoma, nisikilize, akili haifanyi kazi sana kwa sababu umekesha sana usiku. Jitahidi, soma usiku muda mchache kwa bidii, alafu uwe na muda mzuri wa kusinzia ili akili yako ikae vizuri. Mwambie jirani yako usiache kutoa sadaka ya usingizi, ina nguvu ya kuleta mafunuo, lakini ina nguvu ya kukupa usingizi ulio mwema, usingizi usio na kukabwa, maana unatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka nyingine ambayo unaweza kutoa kama dhabihu ni ardhi. Ardhi. Sasa katika kitu kigumu kutoa, lakini chenye baraka kubwa ni ardhi. Lakini pia hata nyumba ni sadaka yenye baraka, lakini ni ngumu sana kuitoa. Sababu ya kwanza ni hii, ukisoma nafikiri Mwanzo 2:7 utagundua wewe ni matokeo ya kufinyangwa kutokana na ardhi. Kwa hiyo ukweli ulivyo ni hivi, unapotoa ardhi umejitoa wewe mwenyewe, umetoa mwili wako, umetoa sehemu ya kwako kumpa Mungu.
umebarikiwa kuliko vitu vyote. Niwahi kufundisha hapa baraka ndani yake. Kitu chenye baraka zote kuliko chochote ni yale. Andika somo la pili, sura ya 24. Sura ya 24. Mstari wa 18 mpaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akiwa mfalme akataka amjengee Mungu nyumba ya ibada, na akawa hana kiwanja cha kuweza kujenga nyumba ya ibada. Kwa hiyo akawa anatafuta kiwanja ili akinunue na ajenge nyumba ya Bwana ama ajenge madhabahu. Ukisoma maandiko yale anasema ili amjengee Mungu madhabahu. Anaposema madhabahu ni pamoja na eneo zima la ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ukisikia madhabahu sio tu patakatifu, patakatifu, lakini kuna uwanda unaitwa patakatifu. Kuna uwanda wa nje ya madhabahu panaitwa uwanda wa nje. Kwenye lango wanaruhusiwa kuishi, wanaruhusiwa kuishi pale. Kuna wakishajitakasa wataingia hapo patakatifu. Lakini kuhani kabla hajaingia patakatifu kwa patakatifu, inatolewa sadaka nyingine ya dhambi, anaingia akiwa mtakatifu. Na akipanga patakatifu kwa patakatifu akiwa na dhambi, walikuwa wanafunga kamba mguuni na wanaweka vyuma vinalia huko mbinguni. Akiwa anatembea, walimshauri au wanapiga piga miguu, wasikia zile chumba zikipiga kelele. Wakisikia zimenyamaza, wanajua huyo tayari ni mzoga. Kwa hiyo wanamfichia aibu yake, na kwa sababu umemfichia aibu yake, cha kwanza lazima atakubariki na atakufichia aibu yake. Unasema mchungaji, unajuaje? Ninajua kwa sababu yupo mtu mmoja anaitwa Nuhu. Sema Nuhu. Nuhu aliamua kunywa pombe mwenyewe, akajinunulia mwenyewe, akajinywa mwenyewe, akavua nguo peke yake, watoto wake hawajamvua. Lakini akiwa amevua nguo, mmoja alimcheka, lakini wawili wakachukua shuka kinyume wakamfunika aibu yake. Alipozinduka kwenye usingizi, akamlaani aliyemcheka na amelaaniwa mpaka leo. Akambariki waliomfunika aibu yake, mpaka ninapoongea leo wamebarikiwa. Yaani walilaaniwa mababu wa mababu, walibarikiwa mababu wa mababu, lakini mpaka leo generation zao ziko vile vile. Hawa wakijitahidi kuwafikia wale waliobarikiwa hawafikii. Kwa nini? Ni kufunika aibu ya mzazi. Ndio matokeo hayo wamevuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema jana, si sawa wewe unavaa vizuri, mzazi wako anavaa nguo moja iliyochanika. Sio sawa. Hebu kama mtumishi wa Mungu, jifunze kumvisha mzazi wako mavazi ya heshima. Unapowapa nguo hasa wahitaji, nisikilize, yatima, wajane na wasiojiweza, sadaka hiyo ina nguvu kubwa hata ya kukuepusha na kifo ambacho tayari. Na niseme neno gumu, dhabihu hiyo ni mavazi, ina uwezo hata wa kukutoa kwenye kaburi ukawa hai tena. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo sura ya 9:39 mpaka 42. Matendo 9:36 mpaka 40. Kuna mtu mmoja anaitwa Dorcas. Dorcas alifufuliwa tokeo
ya sadaka zake za mavazi aliyokuwa akiwashonea wajane walikuwa wana msaada. Nisikilize, nisikilize, itakusaidia. Unaweza ukampa mtu mavazi kama zawadi, lakini ninakufundisha kuanzia sasa, toa mavazi kama sadaka. Maana kama sadaka ama kama dhabihu, haupi yule anayepokea, unampa Mungu ili yeye ampe yule anayepokea. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanafikiri wamempa Mungu, kumbe wanampa mtu ili yule mtu awatendeje. Nisikilize, sadaka ilivyo, hata yule unayempa asipokushukuru, hata yule unayempa akikulipa mabaya, haibadilishi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anapokea, alafu anaangalia mtu wa kumpa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kile unachotoa, unatoa kwa ajili ya Bwana, kwa utukufu wa Bwana mwenyewe. Oh, haleluya.